Zamani wanandoa waliitana baby, lakini leo hii wanaitana bwege. Zamani huduma yako ilikuwa ni fire, lakini leo hii umekuwa baridi. Zamani wafanyakazi bosi walikuheshimu, lakini leo hii wanaharibu kazi. Zamani rafiki zako walikuheshimu, lakini leo hii wanakupanda kichwani. Kumbe adui mazoea ameingia, kumbe adui mazoea ameingia, kazini kwako mazoea ameingia, kwenye ndoa mazoea ameingia. Huyu mazoea ni hatari, mazoea. Huyu mazoea adui mkubwa, mazoea. Ameharibu mahusiano huyu mazoea, ameharibu hata kazi huyu mazoea. Kila anapoingia watu wanafarakana, kila anapoingia ndoa zinaharibika, kila anapoingia huduma zinaharibika, kila anapoingia biashara zinaharibika.